Nimewaita ndugu zangu waandishi wa habari kuwapa taarifa moja tu kwamba baada ya kuangalia mwenendo na kutafakari zao la korosho linavyokwenda, upatikanaji wa viuatilifu, maradhi na jinsi kwa ujumla linavyosimamiwa, naamua kuchukua hatua ya kusitisha mkataba aliyokuwa nao mtendaji mkuu wa bodi ya korosho Bwana Hassan Jarufu kama mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho kuanzia leo. Kwa hivyo namwagiza katibu mkuu afanye taratibu zote zinazohusika za kiutumishi kuhakikisha kwamba hili jambo linatekelezwa mara moja na kwamba bwana huyu mkataba unasitishwa kuanzia leo tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 2018. Taratibu za kiutumishi zifuate tu kama kawaida. Kwa hivyo na ndani ya muda mfupi tutamtangaza nani atakayemnafasi hiyo ya mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho.